wa jamii ya Mkamba popote alipo, kutoka katika upinzani na kuingia ndani ya serikali. Sisi aturudi nyuma na tunakupigia kura kwa sababu tunakupenda na tunakuamini na tunajua uongozi wako ni wa acha Mungu. Ni mambo mzima. Uchaguzi lazima utaendelea. Wenda vitandawili atakuwa kwa ballot ama hakui kwa ballot, ana haki ya kuamulia wa Kenya 40 million. Wewe mtu wa kitandawili mahali pale upo, wewe, you are not the choice of the women of Kenya. Wakenya zaidi ya 1000 na walikufa. Yeye atakuwa kiongozi, prime minister. Sasa anataka kuturudisha ili Wakenya wafe, alete furugu nchi yetu, ili apate uongozi, na tunasema ashindwe. Unajua nilimwambia zamani, na nikamwambia pamoja na ndugu yetu Kanozo, nikamwambia vile naona mmejipanga hamwezi kushinda Uhuru. Pengine ile mungefanya tupitishe Uhuru kwa hii uchaguzi, alafu mjipange vizuri mshindane na mimi 2022. Sababu umejipanga sasa ushindane na mimi 2022. Wacha fujo. Wacha maandamano. And we shall take firm action within the law against any Kenyan who chooses, under the guise of demonstration, to loot and to vandalize, to injure, to rob. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi kubali. Maandamano ya amani haina mawe. Maandamano ya amani haikanyangi boga za mama ambaye anatafuta riziki yake ya siku hiyo. Maandamano ya amani haitupi mawe kwa police station. Ni